إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم الذي تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد عباد الله، أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Ndugu zangu Waislamu, mandugu zetu ukiwauliza kuhusiana masala haya wanakuambia kwamba kuna ubaya gani? Lakini mtu anatumia mawazo yake. Tunawaita watu katika sehemu moja, tunasoma tarehe ya Mtume, tunawatolea watu mawaidha, watu wanakutana, wanasherehekea pamoja, kuna makosa gani? Tunaomba dua. Sasa wewe unaambiwa ni masala haya, unasema kuna ubaya gani? Msikize Mwenyezi Mungu anapomwonya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sura Al-Haqqa, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume: walau taqawwala alaina ba'da al-aqawim la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Wa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau utaongeza vijineno, anasema Imam Ibn Kathir, lau utaongeza ama utapunguza katika ile wahi ambayo tunakuteremshia sisi, wewe Muhammad utaona chochote magumu. Jaribu kuongeza kitu ama upunguze, uone chochote magumu. La akhadna minhu bil yamin, wallahi tutakushika wewe Muhammad kwa mkono wetu wa kuume, maana yake tutakuumiza ibasa. Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tutakata uti wa mgongo wako, maana yake tutakuua. Na hakuna yeyote miongoni mwa maswahaba hawa ambao watakusaidia. Huyu ni mtume wa Mungu, anaambiwa jaribu kuongeza ama upunguze, uone chochote magumu. Na ni kipenzi chake Mungu huyu. Hakuna kiumbe aliyokuwa bora kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khairu khalqillah, kiumbe bora mbele ya Mungu hakuna kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anaambiwa jaribu uone. Mimi na wewe ambaye ni watu wa kawaida, jamani, tukiongeza ongeza vitu hapa ndani, hali yetu itakuwa nini? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa arda Allahumma 'ala al-khulafa'i ar-rashidin al-hudati al-mahdiyyin أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا مسلمين وأمتنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم ثبتنا عند الممات، اللهم ثبتنا عند السؤال، اللهم ثبتنا على الصراط يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والعزة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وآخر السلام.